Mimi huwa nashangaa sana. Hata udereva, mtu akitaka kuwa dereva anaenda VETA. Anaenda kujifunza, si ndio jamani? Sheria zote za barabarani, kuendesha, kukata kona, rangi nyekundu, rangi ya njano, kukata mitaa. Lakini huyo mtu hatima yake ana qualify, anakuwa muelewa kwenye udereva. Na anapewa leseni. Na hiyo leseni wana renew kila mwaka. Na anakaguliwa kila siku barabarani na matrafiki. Unajikuta huyu mtu anakuwa ni mahiri kwenye udereva. Huyu mtu katika udereva wake ule anaweza kukata kona huku na huku, akaongeza na gari jingine na kazi na gari jingine. Kwa hiyo ametumia fedha, ametumia muda kujifunza kuendesha gari. Lakini ni aibu kubwa sana wanandoa. Hatutumui fedha wala hatutumui muda kujifunza taaluma ya ndoa ili uweze kumjua mke wako au mume wako, uweze kumwendesha mke wako sota kujifunza udereva miezi mitatu. Eti ndoa yuko na wachungaji huko. Kwenye idara ya vijana sisi kule kuna mambo niliandika kipindi fulani maombi, si yaifikiaga wapi? Kupelekwa sinodi. Nikasema mimi natamani mafundisho ya ndoa kabla ya kuingia wanandoa iwe miezi mitatu. Mchungaji akaniambia makena wewe, watu na anataka kufunga ndoa na kumwambia miezi mitatu. Nikaanza ndoa matatizo haya yanatokea. Kwa sababu vijana siku hizi wala hawafahamiani, wala hawatambuani. Yaani vijana siku hizi wao wanakimbilia uchumba kabla ya urafiki. Kwa hiyo hawafahamiani, wamekutana kwenye Facebook, tuoane. Tena msichana ndio amezidisha tu miaka pale. Mungu wangu, fanya basi kujitambulisha kwa wazazi bwana, kajitambulishe kwa wazazi bwana, unachelewa. Ndoti. Hakujui, umjui. Huna muda wa kujifunza kumfahamu huyo mwenzi wako. Kwa hiyo kumbe hata serikali imeangalia kwenye magari zaidi kuliko kuangalia kwenye ndoa, kwenye watu wanaoishi. Unajifunza kanuni za gari. Hivi gari lina umuhimu zaidi ya mke wako na mume wako jamani? Unaweza kuwa na gari bomba kweli kweli, lakini hilo gari hata mpandi wote na mke wako na mume wako. Na mkapanda mmoja kama ameangalia huku, ila dereva ndio anakuambia. Hawasalimiani kwenye magari haya. Kuna watu wanajenga majumba ya kutisha, mabangalo. Amefuata kanuni za ujenzi zote, lakini hamjui mke wake. Kanuni kujifunza sasa. Tujifunze na sisi tufahamiane ili tuweze kuishi vizuri. Ila gari tunaweza kuendesha, tumejifunza kanuni. Kwa hiyo Baraka FM mimi nawapongeza kweli. Kwa ananiambia mwalimu watu hawajaja, nikamwambia wewe. Watu wote hawa hawajaja, watu wote hawa. Hawa watu ni wengi kweli kweli. Yaani hata kama ungekuwa watatu, mimi ningepiga shule kama watu 50. Yaani wana watu wengi kweli kweli. Na hivyo mmeanza vizuri. Wala msije kukata tamaa. Yaani hii ndio safari, mboka. Hii ndio safari. Kama mnaanza leo semina ya kwanza manager. Yaani hii ndio safari. Semina nyingine utausikia. Simu na rekodi na mikanda na wengine na rekodi kule, naenda kusikiliza. Kuna mambo mazuri hivi. Hebu niwe. Semina nyingine wapi utaanza kuuliza? Watakuja. Kwa hiyo usiseme ni wachache, ni wengi sana. Tuangalie ndoa ya kwanza. Ni mfukunyue baba kwanza. Maana sasa hama na mimi sasa kwamba tuko bustanini Eden. Mungu alimpa Adam miti, mimea, ndege, kila kitu. Halafu akamwambia soma tu kitabu cha Mwanzo kile moja, kula shule pale peke yako. Adamu akaanza kutoa majina. Wewe utakuwa tembo, wewe utakuwa msonobari, wewe utakuwa nge, utaitwa. Akatoa majina ya ndege na miti na kila kitu. Na akawa anaendelea kuishi na ile miti na mimea na kila kitu. Mungu anakwenda mpaka kule kwenye mstari wa 26, anasema Mungu akaona si vema mtu huyu awe pekee. Kuna watu wanachanganya vitu viwili, upweke na peke yake.
najisikia upweke, najisikia. Adamu kimsingi alikuwa hana upweke, maana alikuwa na miti, mimea, ndege, wanyama, kila kitu. Ila alikuwa peke. Alikuwa hana uwezo wa kupata mtu kuongea naye. Ataongea na tembo, tembo atamwambia. Aongee na swila, nyoka au na mmea. Maanake ni kwamba vile vitu vyote vilivyokuwa vinamzunguka Adamu, Mungu aliona kwamba haviwezi kumsaidia katika maeneo makuu matatu ambayo ndipo anatengeneza Eva ili moja waweze kuwa na sharing. Sharing ni kushirikiana. Alimtengenezea Eva wa kushirikiana naye. Wanaume? Mke wa kushirikiana na wewe. Sio maneno ya Mwalimu Makena haya, ni Biblia. Lakini anamtengenezea mke awe helper, awe msaidizi. Ile kushare, kwa Kiswahili nifanye sharing, kujadiliana, kushauriana, kushauriana, kushirikishana. Alikuwa hawezi kushirikishana na tembo, angeweza sivyo na kushirikishana na kiboko. Asiende kwenye mti washirikishane na mti, kwa haiwezekani. Kwa katengenezewa mwanamke mmoja wa kushirikishana naye, mbili wa kumsaidia, tatu wa kumiliki. Hizo ndo sababu tatu za Mungu kwa Adamu. Mke wangu ashirikishane na mimi, mke wangu aweze kuwa msaidizi, na mke wangu aweze kunimiliki. Ndio maana kwenye grupu waliuliza siku moja, mwandiki, wangapi kwenye grupu letu lile? Wote mko? Mbwa. Mwalimu, hivi mwanamke akiwa na ujauzito inaweza kusababisha iwe tatizo la kumnyima unyumba mwanaume? Nikamwambia, unaanzaje kwanza kumnyima? Simulirusha ile maneno yangu. Unaanzaje kumnyima? Biblia imesema msinyima. Kwa nini unamnyima? Haya, Biblia ikaongeza mstari mmoja anasema mwanamke hana, hivi hana sauti, hana amri kwa mwili wa. Kwa hiyo mwanaume ndio mwenye umri. Tumsikie mwanamke anasema anataka kila saa inawezekanaje, kila saa. Wewe unaleta saa. Jamani, si Biblia, msinyimane na una. Oh, mimi niko kwenye bed rest jamani. Na mitandao mnasoma. Kuna style ambazo wala hawezi kugusa tumbo lako, alafu wanaume tulivyo sisi. Kuna viungo vingine vya mwanamke akigusa tu anamaliza. Wewe unasemaje? Ukimnyima mwanaume, maana yako unamwambia hivi, katafute mwanamke mwingine. Ndio akili yetu wewe. Wanaume? Unasikia?